Asante sana DJ, asante, asante. Asante sana. Hii ni ishara tu kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya yuko pamoja na sisi. Tukiona bendi iliyoko kwa msafara wa rais ni ishara tu kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya ambaye pia ni mgeni wetu rasmi. Tukielekeza macho yetu kwenye screens ambazo ziko hapo ukumbini, mtamuona Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, ni ishara tu kwamba ameweza kuwasili. Kwa nafasi hii ninataka nikaribishe bendi. Kabla ya bendi, tafadhali tunaomba, kwa sababu Mheshimiwa Rais yuko na sisi hapa ndani, tafadhali tunaomba hapa kwa hii njia, tafadhali kila yeyote ambaye yuko kwa hii njia utafute mahali uketi. Mheshimiwa Rais atakapokuwa anaingia, tafadhali tunaomba kwa heshima tumuache tu haje peke yake tafadhali. Kwa hivyo hapa protocol officers mtatusaidia, we make sure that the road is clear. Karibuni sana wana. Thank you sir. Na nitaomba tafadhali tuziangalie simu zetu, kama uko na simu hakikisha iko katika hali tatu. Hali ya kwanza iko hali kimya, silent mode. Hali ya pili katika hali tetemo, vibration. Hali tetemo, vibration. Hey, hey ndugu yangu. Ama uweze kuizima kabisa. Ndugu yangu, tuongeleshe Kiswahili tunajua bwana. Hali tetemo tena. Asante, nataka ni waalike bendi iliyoko kwa msafara wa rais wakituletea nyimbo nne maalum. Wataanza na wimbo wa mkono wa Bwana, sina makosa, charonyi ni wasi, na watamalizia na mogivi mix tukiendelea kumsubiria Mheshimiwa Rais. Wakiendelea kujipanga, nitaomba sasa pia viongozi uchukue nafasi yako ya kuketi kwa heshima tafadhali, na tusiweze kutembea, tusiondoke. Sasa mahali unaketi hapo ndo unastahili kuketi, tafadhali chukua nafasi ambaye unahisi unastahili tafadhali. Sound check. Sasa hiyo energy inaweza kutoka kwa watu. Unajua bila mtendao anaweza kutoka.